Fatumia Sengereva. Ewa. Woi Mamaisha. Mamaisha, ujinahani wa esimu ya Madame Nisani Manashe. Nomrolo hae tena. Ahulu lejibolino ya li tamani Shamasha Benfi. Na e halihulu hasa ero. Ziwi kumema pesa kikomor. Ewa tikotaha mpame ya Ntegelemanu ya jea dolenga zehaki za Bibi Harusi. Guna rasidishi. Ewa oine mwenza baraka watu oi Madamu Faisal. Ujuhani huwe ismu ya Shafi Adamu. Uyeshi ho ulea farata ni hamwe Marseille. Haka huja ya zungu huwe shimeji wahe Yehari. Na e hamzungua ha San Ero Seka Tumel Fran. Na e kajaliwa za Madamu Swaliki Burhani na Sara Ahmada waliwi ho Marseille. Ewa, woi Madame La France, furaha saidi, haja ya zunguwe mana na ye hamzunguwa Rashid. Woi koko wa Lutufa, wanulo wazaze wa mana Fatima Mohamed, haka huja ya banguse Bibi Hafsi Hali na ye hambangusa Rashid. Woi Amina Mohamed Hassani, haja ya zunguwe mana na ye hamzunguwa Harashiri. Woi Fauzia Mohamed Hassan, haja ya banguse Bibi Hafsi Hali na ye hambangusa Harashiri. Woi Salma Tapashi, haja zunguwe mana na ye hamzunguwa Harashiri. Woi Maliza, haka huja ya zunguwe mana na ye hamzunguwa Harashiri. Woi Fatumia Indari, haka huja ya zunguwe mana na ye hamzunguwa Dibil Fran. Woi Mwanaheri Jabali, haja ya zunguwe mana na ye hamzunguwa Harashiri. Woi Mama Jawadi Alhatari, haja ya zunguwe mwana na ye hamzunguwa Harashiri. Woi Rahima Zaidu, haja ya zunguwe mwana na ye hamzunguwa Harashiri. Woi Husna Said Malim, haja ya zunguwe mwana na ye hamzunguwa Haseka Teru. Woi Saada Ismaila, haja ya zunguwe mwana na ye hamzunguwa Hasek Milfra. Daewa etena, Saada Ismaila, haja ya lungo mnodo wa mazabahu na ye haudungu Harashiri. Woi Zahara Ismaila, haja ya lungo mnodo wa mazabahu na ye haudungu Harashiri. Woi Mariam Ismail auyeshi ho ulaya Faratani, haja ya lungo mrondo wa mazabahu na ye haudungu Harashiri. Woi Mama Kadhafi Abduma Bajini omda wa Togo enabone bainongu jiso, haja ya zunguwe mwana na ye hamzunguwa Harashiri. Wanu donga ya wa Mabajini Togo na wafune vaono wajisao Mabajini, wakahuja wabanguse Bibi Hafsi wa Wehari na o wambangusa ha realizui kume. Woi Zakia Sakala uyeshi Homayoti, haja ya zunguwe mwana na ye hamzunguwa Harashiri. Woi Manasai na Mgomri, haja zunguwe mwana na ye hamzunguwa Harashiri.
Oi Zaharia, mzee Hamadi hakahunja ajue bibi harusi na yeye hamradia Rashid. Godemo. Oi Hadija Mwinyi akahuja ya zungue mwana na yeye hamzungua Rashid. Oi mwana Hadija Maulida hajaya zungue mwana na yeye hamzungua Rashid wapo kajaliwa za Zenaba na wanahe wa nchiho Senegal. Ewa. Oi mwana kulu tumedaru siweshi ho ulaya Faransani haka huja ya juwe Fatima Mohamed hali nukumbi wa leo na iha mwali ya 20 euro. Oi mwana hafiswa metridi haja zungue mwana na ya mzungua ha 5,000 francs. Ewa. Oi Manuru Mwinyi haja ya zungua mana na ya mzungua hali ya ziwizi laro. Oi Munira Mkufundi uyeshi ho Brest Falata haka huja ya zungua mana na ya mzungua hali ya mfra. Oi Tashirifa Mkufundi uyeshi ho Paris haka huja zungue mwana na yeha mzungua Dimitri Fran. Oi mama Shamina haka huja zungue mwana na yeha mzungua Veero. Oi mama Itisamu haka huja zungue mwana na yeha mzungua Rashid. Oi Rabia Tasujai akahuja zungue mwana na yeye hamzungua Rashid. Oi nafasi Manashe haja ya bangue bibi harusi hali na yeye mbangusa Rashid. Wanune Malakombo wakahuja wabanguse bibi harusi hali na wabangusa Vemil Fra. Oi Rabia Karashidi haja zungue mwana na yeye hamzungua 5,000 Fra. Oi mama Ardina samahani Madam Ardina woi mama Kuswai Faume haja ya zungue mwana na yeye hamzungua 5,000 francs. Woi Zahara Smaila haka huja ya banguse bibi harusi hali na yeye hambangusa ha zizidi. DJ na reke nae ni hemba vienu ba ni jujua miu regle nuno roze ala.
baraka wa Azlin Ahmadi. Na mwole bale mwuji so yeshi ho la falatani. Aja tamaniye tatiwahi. Nisifani mwanashi. Emasimu ya baraka ya leo. Na ye hamtamania 5,000 francs. Ewa. Woi Madam Ardina. Yumazaha ya babao. Haka uja ya juwe mamahe masa ini hali na ukumi wa leo. Na ye hamtamania 5,000 francs. Ewa, kameramani, Shahrazadi, chekelea bana. Shahari. Ewa, woi mama Adigolo, hajaya bangu sebibi harsiari na ya bangu sari ashiu. Woi Liza Azida akahuja azungue mwana na yeye amzungua Rashid. Woi Asifata Mohamed Mbaye haja ya mabuse bibi Hafsi Hari na yeye ambagusa Rashid. Asifa. Woi Faudati Mohamed Mbaye haja ya zunguwe mwana na ya mzunguwa aliashimu. Woi mama Samiri Togo. Haja ya zunguwe mwana na ya mzunguwa aliashimu. Woi Saltuna Ahmada. Haja ya zunguwe mwana na ya mzunguwa aliashimu. Woi Saila, Saila, Salmata Saila. Haja ya banguse bibi Hafsi Hari na eha mbangusa Hari Ashiru. Woi Kuluthumi Darusi. Haja ya banguse bibi Hafsi Hari na eha mbangusa Hari Ashiru. Woi Armia Saidi. Haja ya banguse bibi Hafsi Hari na ya mbangusa Arashimu. Woi mwana siti umjini mitamehuni. Haja ya banguse bibi Hafsi Hari na ya mbangusa Arashimu. Woi Amina Sujai. Haja ya zunguwe mwana na ya mzunguwa Arashimu. Woi mwana Raisa Al-Hatari weshi hu Faransa. Haja ya zunguwe mwana na ya mzunguwa Hadimil Fran. Woi Jamila Babu. Haja ya zunguwe mwana na ya mzunguwa Hadimil Fran. Woi Masha Mwini. Haja ya zunguwe mwana na ya mzunguwa Hareshimu. Indiri Mubarak, azebaruwa sazisi. Abaha narikenaya mwedasi. No, mdo, no. Ewa, no, mdo, no, wa wanzate wa bibi harusi, wanzo wa sihe waone mwana awo. Olamu. Yeah.
no parola wana edem rumshe ni do romae hane tekelizale korbeninu ni hunike no wede wali rumiero ngone sifasilo ya bo mama no spati ebeke izo zo habari za hendumshaho ya nabiazo ewa ewa mili mama anikasimu mfaume mama anikasimu mfaume nganzo ule yebanu jeurege le korbeidaho watamani walo ne mbumshaho madam Fatima Mamedi wa indu ya lala hoku haukaba nyo tipia mtopo heda agaya chama nani mdunge na uwe ya kanti mo mwantani wangu ebege mbumshaho ha nika amana iyo hautamani ya zenyanto ne mahaba no murwa yu akiba ba urege le waiti hondani kamna uparumana ata mpaka cho maraba menji ewa ewa la runga mlido madam Sunati Sujai vanu madam Sunati Sujai nganzo la evanu uje ulengeze nyanzo zinu ne mahaba mana nazuroa baki kamwa menzi na zirhunde rinikiwazo wanatu vao wato wadiwa nikiwa aso tipia kamwa menzi rinikiwa zenyanzo ne mahaba anu rihunike ni madam Fatima Mamedi no rodo hae dahaga kamila mwenye honti ya regazi nyanzo iso wende wa tamalaki umedikishe wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh o watoto wa hedansi na mkaribu mjefresho wa